Jina mtaniita Lilian. She is called Lilian. Na nampenda Yesu Kristo kama mwokozi. She is saved. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho. She thanks God for the teachings. Nataka She is saved. Can she serve on the pulpit or not? There's nothing against widows to serve God. Hakuna jambo lolote linalozuia mwanamke ambaye ni mjane asitende kazi ya Mungu. I'm just talking about people who divorce and marry again. But if the spouse died, the person is free to marry or to serve God. Aha. Ninazungumza kuhusu wale watu ambao wameachana. Yule ambaye ni mjane ako na uhuru wa kutumika jinsi atakavyokuwa ameitwa. Yeah. Na tena anaweza kuoneka akitaka.